mpenzi mtazamaji na karibu katika kipindi chetu cha Fresh and Fruity. Hiki ni kipindi ambacho tunakueleza zaidi kuhusu matunda, jinsi unavyoweza kukuza matunda, kupanda na kulea hadi kufika pale sokoni. Na leo katika kipindi chetu tunakueleza zaidi kuhusu tunda la strawberry. Hili ni tunda ambalo wengi wanalijua lakini hawajalitambua kwamba lina soko kubwa hapa nchini Kenya. Basi leo hapa katika stesheni yako ya KTN Farmers TV tutakufunza jinsi ya kupanda tunda hili la strawberry, kuilea ili upate mazao na mapato zaidi ya kukubora kama we mkulima. Leo nimejiunga na mgeni wangu kutoka hapa Njambini ambaye atatueleza na kutufunza zaidi kuhusu tunda hili la strawberry. Karibu sana katika kipindi chetu cha Fresh and Fruity. Kilimo imekuwa chaguo la watu wengi wanaotazamia kupenya katika ufanisi wa kifedha. Iwapo sio ufugaji wa kuku, basi ni kilimo cha samaki, upanzi wa mboga au kilimo cha matunda. Baadhi ya aina hizi za kilimo, tunda la strawberry limejipata miongoni mwa kilimo ambayo ni mojawapo wa njia za kujipa ajira kwa haraka. Taarifa njema ni kuwa strawberry ni ahadi iliyo na ukweli, bora tu ufuate maagizo vilivyo. Mtaa wa Kinangop, maeneo ya Njambini, tunakutana naye Benson Nyingi, alianzia ukulima huu wa strawberry miaka 12 iliyopita. Benson alikuwa akihudumu kama meneja wa shamba katika shamba la strawberry lililomilikiwa na shamba kuu la maua Naivasha. Kutokana na shamba hili, ndipo Benson akapata msukumo wa kuanzisha kilimo cha strawberry. Kwa kuwa hakuwa na kipande chochote cha shamba, hakukata tamaa ya kufikia azimio lake. Aliamua kukodesha kipande cha shamba hapa Njambini alipoanzia mradi huu wa strawberry. Leo hii, Benson amepanda takriban eka 2 za strawberry zinazomletea kipato cha karibu shilingi 250,000 kila mwezi. Strawberry ni mojawapo ya matunda yanayotumika zaidi katika soko kwa kuwa inavutia bei nzuri. Hii ina maana kuwa mkulima yeyote anayeazimia kuanzisha kilimo cha strawberry nchini Kenya, basi ana uhakika wa kutengeneza kiwango kizuri cha pesa, hasa anapojua mahali pa kupeleka bidhaa zake. Kuna soko la kinyumbani na soko la nje. Benson ana bahati kupata soko la strawberry lililo tayari hapa nyumbani. Mimi ni mkulima na mkulima wa strawberry. Shamba ambalo tuko ndani yake siku ya leo inaitwa Max Ben Strawberry Farm hapa Jabini Kinago. Kama wewe mkulima unayefanya tunda la strawberry, ni nini ambacho kilifanya uanze ukulima wa strawberry? Haya, ukulima wa strawberry, wakati nilikuwa nimeajiriwa kazi mahali panaitwa Naivasha miaka ya 2002, ni tunda ambalo au mmea ambayo tulikuwa tunaupanda mahali pale, na nikaanza kuupenda ukiwa pale sababu hili tunda hugelikula, ilikuwa inaridwa kama mtoto. Na kuanzia hapo hata market yake hatukuwa tunaielewa vizuri sababu tulikuwa tunafanya grading alafu inapelekwa ngambo. Na kutoka hapo nikaanza kusikia niko na haja sana kuwa nikijua mkulima wa strawberry vile naweza nikauendeleza. Na kama vile mnavyojua wakati mwingine kazi inaendaga inafika mahali inasimama au unasikia kampuni imehama. Mimi sikuhama na kampuni, lakini bari niliacha, nilibakia pale pale Naivasha, lakini mimea ya strawberry nilitoa kutoka pale Naivasha kwa kampuni ile ambayo ilikuwa imeniajiri. Ukulima wa strawberry, wakati nilikuwa nimeajiriwa kazi mahali panaitwa Naivasha miaka ya 2002, ni tunda ambalo au mmea ambayo tulikuwa tunaupanda mahali pale, na nikaanza kuupenda ukiwa pale sababu hili tunda hugelikula, ilikuwa inaridwa kama mtoto. Na kuanzia hapo hata market yake hatukuwa tunaielewa vizuri sababu tulikuwa tunafanya grading alafu inapelekwa ngambo. Na kutoka hapo nikaanza kusikia niko na haja sana kuwa nikijua mkulima wa strawberry vile naweza nikauendeleza. Kuna zaidi ya aina 40 za strawberry inayopandwa hapa Afrika,
Katika shamba la McBenz, Benson anakuza aina ya Chandra na Chandria. Anathibitisha kuwa aina hizi mbili zina uwezo wa kutoa mazao mazuri yenye faida kubwa. Hapa nchini Kenya, kuna aina 42 na hata ni zaidi. Sababu zingine unakutananga na wakulima wanakuambia walipadiwa na wakaambiwa hii mumea ni mzuri. Lakini ni strawberry dio, lakini haiwezi ikamfanya afike katika soko. Sababu matunda mengine ni local varieties ambazo ziko nyingi sana nchini Kenya. Mm. Niko na aina mbili tu za strawberries ambazo nilitoa mahali pale Naivasha ambazo dio nimeendelea kupanua shamba langu nazo. Variety moja ambayo niko naye ni Chandra. Hiyo ingine inaitwa Chandria. Na hizo ndio zimeniweka katika ukulima wa strawberry kwa miaka 12. Na wewe kama mkulima, je, umepanda aina ngapi za strawberry hapa katika shamba yako ya Macberry Farm? Sehemu ambapo tumesimama hii ambayo tuko saa hizi ndani yake ni miguu 12 kwa miguu 13. Hapo ndipo tumeweka vizina zetu za strawberry 2016. Ninaweka kitanda moja, ninaweka ikiwa ya Chandra, hiyo ingine naweka ya Chandria. Sababu zote ni export quality. Aina hii mbili ya Chandra na Chandria ambayo ina soko kubwa nje, ni vipi mkulima anaweza kutofautisha aina hizi mbili? Chandria inakuanga conical, naiona iko conical, alafu sio mrefu kama Chandria. Kiangalia Chandria na kuanga urefu. Ndio ni koniko lakini ni mrefu. Ukiangalia matawi yake chini ni mapana. Kiangalia ya Chandra sio mapana vile sana. Kama mimea mingineyo katika shamba, strawberry huhitaji mbinu mwafaka ya usimamizi ili kuboresha mazao. Katika shamba la McBenz, baadhi ya mbinu hizi ni kama vile kutengeneza mandhari bora ya uzalishaji wa strawberry na kutumia mbolea mwafaka. Ukulima wa strawberry ni kuiwekea shamba lake. Hatuwezi tukailima kama vile tunalimaga shamba zingine. Lazima tutengeneze vitanda. Vitanda ambazo tunatengeneza, upana wake utakuwa ni wa 1 meter. Upana wake ni 1 meter. Lakini urefu itategemea shamba lako limefika wapi. Jambo lingine la pili, wakati umeanza kutengeneza shamba lako, lazima uhakikishe kuna njia zenye watu watapitia wakivuna matunda, zenye njia watu watapitia wakilimia, wakipalilia strawberry zako. Hiyo ni kitu ya kwanza za muhimu. Kutoka hapo, ukimaliza kutengeneza vitanda vyako na zimeonekana ziko sawa, unachukua manyua au borea. Borea ya nini? Usiweke ya kuku wala usiweke ya gurue. Lakini ukiwa na borea ambayo ni ya busi, ya ngombe, au ile borea ambayo ya vitu tunatumia, tunaweka kwa takataka ile ambayo imeiva, hiyo iko sawa. Na ile kitu tunaenda kuwekelea pale au mmea wetu wa strawberry, ni mmea unahitaji sana manyua. Ni heavy feeding. Tukisema heavy feeding, inahitaji sana manyua mingi. Na ambayo itakaa kwa muda mrefu. Ukiona matunda ikiwa hivyo, chini, tumeitorea nyasi diyo mkulima ajue ni hatari sana kuweka matunda yako ikiwa haijawekewa mulching au kutandikiwa nyasi. Sababu nyasi inatusaidia mambo matatu. Jambo la kwanza, itaondoa makwekwe. Sababu evaporation haitachukua sana. Au ule mfuke, maji yetu haitanyonywa sana na jua. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili ni makwekwe haitamea sana katika mchanga wetu tukiwekea mulching. La tatu na ndio la muhimu na la mwisho, tunda la strawberry. Huwezi ukaliondoa hapa uende ulisafishe ndio ufanye packing. Na ndio maana tunaiwekea nyasi sababu ya usafi wa matunda. Ukiangalia matunda yetu leo imeshika udongo. Kila mmoja akiangalia matunda yetu yako na udongo. Kwa hivyo ni hatari sana kwa mkulima kulima strawberry zake na asiwekee akose kuwekea mulching. Kwa hivyo siku hii ya leo nataka kuwaonyesha jinsi tunafaa kuwekea strawberry zetu mulching ili tusuie maji yetu kubebwa sana na jua. Pia tuweke usafi wa matunda yetu.
nafaa kushika mmea wako vizuri hivi na matunda yake. Nyasi iko tayari na ni nyasi ambayo imekauka kabisa. Alafu unawekea na unaiweka kabisa vizuri matunda yetu ilalie nyasi. Sasa matunda yetu ikiwa imelalia nyasi, tunda letu wakati tutaenda kulifuna liko safi. Na kila mkulima akiangalia vile tumeiwekea nyasi, hatukuweka nyasi kidogo kidogo, tumeweka nyasi nyingi. Ni kwa sababu gani? Ndio mmea wakati tumeupea maji, maji haitaenda na jua. Ili kuzalisha matunda yenye afya njema kama strawberry, wakulima wanahitajika kutumia mbolea ya kikaboni ambayo ni organic manure. Benson anatumia samadi ya ng'ombe na ile ya kuku. Mbolea hii imethibitisha kuwa yenye uwezo wa kuongeza rutuba kwa shamba lake la strawberry. Ile manyua ambaye ni ya duka itakaa tu kipindi kidogo, alafu ikiyeyuka imeenda. Lakini hii manyua ambaye ni ya busi au ya ng'ombe iko na ile nguvu ya kukaa miezi 6 hadi miezi 7 katika udongo wetu. Aina tofauti ya matunda huwa na misimu tofauti ya mazao. Benson anatuelimisha zaidi kuhusu misimu ya strawberry katika shamba lake. Tangu tumewekelea mmea wetu wa strawberry chini, na hivi leo tutafanya kitu kinaitwa demonstration. Ukiwekelea mmea wako wa strawberry siku ya kwanza, wakati umetengeneza shamba lako vizuri, utakaa pale siku 14 ukiwa umerara. Ukiamuka utachukua siku zingine 60 ndio uanze kufuna matunda. Kwa hivyo mmea wako tangu upande hadi siku ile utaanza kuenda kutoa matunda pale, utachukua miezi 2.5. Tukianza kufuna matunda yetu ya strawberry ikiwa na miezi 2.5, utakuwa ukiingia kwa shamba lako kwa siku 2 kwa wiki. Ukifuna Monday, hakikisha Thursday zimefunwa. Kama hii shamba yetu, huwa tunafuna Tuesday, pia tunafuna Friday. Hiyo ndio siku au hiyo ndio ile timetable imewekwa kwa matunda yetu. Tunafuna mara 2 kwa wiki kwa kipindi cha miaka 3. Mmea wa strawberry unaweza kunawiri katika sehemu tofauti humu nchini, ilimradi kuna kiwango cha maji kinachostahili na viwango vya joto iliyo kati ya degree 10 hadi 30. Hata hivyo, wakulima hupuuza mchakato wa kupima au kuunda mchanga kabla ya kupanda. Kutokana na tajriba yake katika tansia hii, Benson anatupa ufahamu kuhusiana na mchanga upi unaofaa kwa ukulima wa strawberry. Kama hapa kwetu kuna hii mchanga ya black cotton soil, pia hii mchanga nilipatana naye iko huko Ruai, Kitengera na hata Gong na Juja. Lakini mchanga yetu ya black cotton soil ni nzuri sana na iko na kila madini, lakini haina aeration. Na ndio unaonanga wakati wa kiangazi hii mchanga badala ikae kama hii mchanga ingine turifu huwa inapasuka, sababu hewa inatafuta mahali itatokea. Kwa hivyo kuna ile njia tutatengeneza mchanga wetu siku ya leo, mchanga wetu wa black cotton soil. Ile manyua ambayo tulitumia wakati wa kwanza, tutalima shamba letu vizuri, alafu manaye manyua tutaweka nyingi sana, sababu tunataka tubadilisha the texture ya mchanga ule ndio ipate kuwa na aeration. Kwa hivyo black cotton soil ni nzuri kwa kupanda strawberries, loam soil ni nzuri kwa kupanda strawberries, red soil ni nzuri kwa kupanda strawberries. Ile mchanga siwezi nikakuambia uende kuwekelea strawberries zako, ni clay soil. Na kuna tofauti ya hiyo clay soil na black cotton soil. Kwa hivyo watu wajue vizuri, kuna tofauti kubwa ya clay soil na black cotton soil. Ile mchanga mwingine ambayo huwezi ukatusaidia katika ukulima ni moram soil, sababu haiwezi ikasikilia madini. Ukimwaga maji inapeleka chini, ukipea mmea wako chakula inaipeleka chini, haitasaidia.
mumea wetu. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio baadhi ya maelezo ambayo tunakufunza hapa katika shamba la Strawberry Farm. Leo tunajifunza zaidi kuhusu tunda hili la strawberry. Tumesikia kwamba kuna variety aina mbili. Hivi basi tunapunga hewa kidogo, lakini tukirejea tunarejea na mengi zaidi ya ukulima, unyunyizi wa maji na jinsi ya kupanda tunda lako la strawberry ili kukupatia mazao yanayofaa.